Sasa Your Excellency, niruhusu nimwite mbunge wa Kimilili. Haya. Asante sana Mheshimiwa Fred, rais wetu mpendwa, pamoja na spika wetu, makanisa yetu kiongozwa na wachungaji, wale wananchi wote, wale waliokoka, wale wameokoka leo na wale wataokoka huko mbele. Kekasta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Rais, tunakushukuru kwa sababu ulituambia kwamba wakati ulishika hatamu ya uongozi ya Kenya hii yetu, uchumi wetu ulikuwa umeboromoka na umekarabati uchumi. Sasa Kenya imeondoka kwa madeni ambayo ilikuwa mingi. Sasa uchumi imeanza kuwa sawa sawa, na umetuelezea zile kazi mingi zote ambazo tulikupatia hapa Bungoma, mabarabara nyingi, ikiwemo ile ya Masai kwenda huko Banantega, ile ya Kapsokon kwenda Kimilili, ile KMTC ambayo imekwama. Wewe ukatuahidi kwamba kwa vile saa hii uchumi umekuwa sawa sawa, sasa wewe unaenda kufocus kwa zile miradi na kwa zile ahadi ambao uliambia Wakenya ili uweze kuzitimiza. Sisi tutakuombea Mheshimiwa Rais, tutaendelea kungojea sababu sasa uchumi umekuwa sawa sawa. Hii maneno ya subira haijaanza saa hii Mheshimiwa Rais. Wachungaji hawa vile tulizaliwa wakatuambia Yesu ako karibu kufika. Tumengojea Yesu, bado tunangojea, tunakuwa wazee, lakini tuko na imani anaweza fika hata siku ya kesho. Hakuna siku ambayo tumepigia makuhani hawa kelele eti kwa sababu walituambia Yesu atafika na hajafika. Kwa hivyo hiyo tuko na imani kwa vile sasa uchumi umekuwa iko sawa sawa. Uchumi iko sawa sawa sahi, because we know that by 2027 you will be competing to break your own track record, and we know that we will not let the Kenyans down. Ya pili Mheshimiwa Rais, wakati kama uko na matatizo ya kiroho, pelekea wachungaji, watakusaidia. Lakini shida yako ya Kenya ya kuendesha serikali, kama kuna wakora wanakusumbua hapo, pelekea hawa wananchi pia, watakutengenezea. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hii Mlima Elgon hii kwa miaka mingi sisi ndio tumekuwa tukiongoza kwa takwimu ya kupatia wasichana wa shule mimba. Na mimi nimefanya uchunguzi Mheshimiwa Rais, wale ambao wanapatia wasichana ya shule mimba si ati ni wanaume wengi, nimeambiwa ni wachache, watafika kama 20 hivi. Sije kama wako na timetable ya kupatia huyu mimba, anapatia yule mwingine mimba. Hata mimi nimeambia huyu Mheshimiwa Spika aniruhusu, sababu hii watu wanaharibu maisha ya wanafunzi wasichana wadogo hapa. Na juzi Mheshimiwa Rais, you will be very surprised, yuko askari alipatikana kwa nyumba kwa lodging na mtoto ya shule hapa juu hapa. Wakati alishikwa, polisi anasema ati alikuwa hajashika, ati alikuwa hajaguza. Na sheria inasema si lazima uguze. Kuangalia na macho ina maana that suggests you want, it's a criminal offense. Kwa hivyo Rais, lazima tushughulikie, and we must protect our young girls of our nation, ndio mambo yao yakuwe mzuri ya kusonga mbele. Nyinyi watu ya Mount Elgon, big up ga. Si mnajua mimi naitwa Arabu Muyei? Mtasimama na mimi huko mbele? Natosha ama sitoshi? Ndio tusonge mbele pamoja. Mungu awabariki sana. Ajambo kumisi, big up ka. Haya, kwa sababu ya seniority